hapa title deed. Okay. And the title deed is, unaona nilinunua shamba. Hello, hello, beautiful and handsome one, yourself. You're doing good. I'm also doing good. And of course, my name is Sanji B. And thank you so much for the returning subscribers. So let's come back to watch my videos. And for the new subscribers, kindly remember to subscribe, like, comment, and share my videos so as we can hit to 100k subscribers. And kama kawaida mwenye kwa nyuma kamera, si mwingine ila ni Rizipi. Pia fikeni kwake muweze kusubscribe na mambo itakuwa shwari tena zaidi. Na leo mkiniona hapa hivi niko na Tashi on this side and on the other side niko na Mfalme. Na Mfalme aliweza kukubali akasema ataweza kurudisha mali ya Tashi yote. Sasa leo tumekuja hapa kukutana ndiposa Tashi aweze kurudishiwa mali yake na Mfalme hapa. Na sasa nataka kusikia kutoka kwao kenye Mfalme amepangia Tashi. Habari yako Mfalme? Kwa mzuri. Hata kama siko poa sana sababu sisikii vizuri. But niko poa. Tashi unaendelea aje? Niko poa. Niko poa kabisa. Nashukuru Mungu. So Mfalme, kabla ya kuharibu wakati mwingi, uliweza kusema like ulikuwa kuja na vitu za Tashi. Umekuja nazo? Ah yes, vile nilisema. Oh, ni hizo documents zake. Ama the assets ni nilikwambia acha ni kuje nazo muweze kuziona sababu ndio msisema ya kwamba nimekula pesa za wenyewe ama nimekusikuona pesa ya mwanamu ya mwanamke. So with me here niko na documents. Niko na documents zote zimeonyesha na kama zingine zenye ziko pia utajua. Yes. So God, aji mimi nafurahia na shukuru Mungu at least amesikia maombi yangu. Aki Mungu asante Mungu. At least Mungu ameanza kusikia maombi. Mimi nilikuwa nateseka, sikuwa idhania nitapata vitu zangu. Aki mimi naona Mungu anajibu maombi, sikuwa idhania nitawaipata vitu zangu. Asante Mungu umenitendea siku ya leo. Na shukuru, unajua chenye nimepitia wewe, unaweza testify, unajua nimepitia magumu. So nashukuru at least hata nimeona proof at least nitapata vitu zangu. Nashukuru Mungu. Anji, nashukuru sana and guys pia nashukuru aki, sina hadi ya kusema, sina hadi, nakosa maneno kabisa, naona Mungu kweli anawaka na pia daktari amenisaidia, siwezi sahau hiyo, nashukuru sana, nashukuru, nakosa cha kusema, nakosa hadi cha kusema jamani, Mungu aishi kuwa Mungu, Mungu aishi kuwa, Mungu aki, aminiwe, abudiwe kila siku, asante Mungu, at least nimepata. Nikuwa na Bruce Hope, nikuwa naona kasi dawa ipata mali yangu. Asante Mungu. Asante Mungu. So, nipatie vitu zangu. I can't wait. At least hata nishike vitu zangu. Nimefurahia, ni furaha. Nilikuwa napitia, hakuna mtu angeelewa. Nilikuwa napitia. Sidhani kama mlikuwa mnajua cha nilikuwa napitia. Asante Mungu haki. Nashukuru. Nashukuru haki. Nipatie vitu zangu sasa. So, before sasa niko na swali mbili, niko na maswali mawili kwa Tashi. Tashi, niko na maswali mawili kwa hapa. Ulinikuwa unanitumianga pesa tupange maisha, si kweli? Sasa na mimi nakuuliza swali ya kwanza hivi, maisha vile ulisema tuyapange, niliyapanga, utakubali tuendelee hivyo ama? Kukubali nayo itakuwa ngumu. Kwanza nipatie vitu zangu. Kwanza at least nishike. Nishike vitu zangu. I can't wait. Niguze vitu zangu aki. Unaweza tutolea kutuambie ni nini hasa umebeba juu? Tunaona tu bahasha, hatujui nini iko ndani at least. Tuone maybe unaweza kuwa umetubebea tu bahasha tuonyeshe ndio hizo umebeba na hatuna uhakika kama ni ukweli umebeba vitu zake. Ah, kusema kweli and B naitwa aje? Mimi pesa ya Tashi sikukula, sikusikonda pesa ya Tashi. So kitu ya kwanza tukubaliana nichukue. Yeye alikuwa anasema ninunue nyumba complete kati nitume pesa. But mimi nikapiga hesabu kama mwanaume, nikapiga mahesabu zangu, nikaona ya kwamba ukinunua shamba, yaani ukinunua nyumba, hiyo pesa hataiwezi to. So nikapiga mahesabu zangu, nikachukua land, nikajenga, unanielewa? So hiyo ndio sababu nilipiga. Kitu ya pili akasema chukua gari. Hakuniambia specifically gani, mimi nikapiga mahesabu yangu ni gari ya gani nafanya juu
nikaona tu ni gari ya biashara. So with me hapa documents zile niko hapa nazo sahihi ni hizo, unanielewa? So ya kwanza ni mtawalishana nayo ni title deed with me here. I have the title deed ndio hapa. Hapa title deed. Okay. And the title deed is unaona nilinunua shamba tarehe 26 yeah. September yeah. 2023. September 2023 nilinunua shamba last year. Nilikwambia nishanunua shamba last year. So with me here niko nayo hapa hii Yasha. Ya shamba. So and then hizi ni transfer orders, court orders. Hizi nilikuwa nikwambia nitaenda kwa lawyer. Nikaenda kwa lawyer na tuka agree na yeye akanielekeza vile tutafaa. Tutafanya hizi zote zile transfer orders, hizo ni title deed bado ni copy ya title deed. So na shamba sikukuonyesha hapa ya kwamba hii shamba namba ndio hii, namba ya shamba ndio hii. Si unaelewa? Yeah. Namba ya shamba ndio hii. And then shamba ni si unaona ni 1.4 hectares. Yeah. 1.4 hectares. So ni shamba kubwa. 1.4 hectares hiyo ni 50 by 100. Okay. Unaelewa? Yeah. Yes, so tuko pamoja hadi hapo. Yeah. And then gari vile mnaona these are the documents of the car hapa. Hii sijui kama unajua nini. Yeah, najua ni logbook. This is a logbook. Mm-hmm. Ukiangalia iko hadi hata na logbook. Haya, hii ni ya gari yenye ambaye niambia ninunue. And then from there hizi hapa ni the documents zenye tulienda tukanunua. Hizi ni agreement. Inaitwa mini agreement. Haya, ukiangalia hapa hii ni pesa niliwekelea, hizi ni agreements. Unaona unasaini hapa chini. Ulinua gari Mombasa. Ninua nienda Mombasa nikabuy gari. And then from there nikaileta, nikaingiza hapa hadi delivery note iko hapa vile ilikuwa delivered. Umenua Mazda CX-5. CX-5. Unanielewa? No, Mazda CX-5. Okay. Ndio hii hapa. Iko na chassis number hapa, engine number ndio hiyo. Hivyo hivyo hivyo. And then hii ni agreement form nikasign. Nikamaliza. And then pia hiyo gari nilinunua tarehe 25 November 2023. Unanielewa? Yeah. So si unaona hadi ndio hii iko hapa ni hii ndio hii hapa. Yeah. Si unaona hadi hapa stamp ndio hii hapa na signature ndio hizi hapa. Si ni kweli? Sionyeshe watu ni zako juu. Unajua magari siku hizi watu wana. Yeah. Sitaki muonyeshe muweze kusoma nini ni namba. So this is the logbook and the agreement form and delivery note. Ulitoa kutoka say Zain Trading Limited. Hapo ndio ninunua. Okay. Gari. Ya biashara. So sijui kama unataka ni mention pesa ama ni pesa ngapi ama unaona aje? Kumention pesa. Eh. Yes. Unataka mention pesa yenye alinunua nayo gari. Ama wewe as long as umepata gari. Mimi nimepata vitu zangu. Si lazima mention. Lakini pia for accountability ni vizuri. Okay, basi. For accountability ni vizuri. Ni vizuri. So hii gari niliweza kuwekelea mara ya kwanza. Najua ukienda ukiangalia ni kuwekelea deposit 1.6. And then from there nikakuja nikamaliza balance 1.2, nikakuja yote 2.8. Okay. Nikachukua Mazda. So, Mazda 65. Yeah. Sasa ndio tulielewana ingie kwa barabara ifanye kama ni taxi itulie. Sasa yeye mwenyewe anaweza mpea confirm juu mimi ndio nilikuwa naonesha. Sasa maybe yeye mwenyewe hajaweza kuona a confirm kama hizo vitu zote, maybe anaweza sema naegemea upande wako. Yeye hajaona mali yake. So ndio namwambia hivi So Tash, before ukimbie hivi useme nimekula pesa yako ama nimefanya nini. Documents ndio zote hizi. Confirm, jikonfirmie wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe. Yeah. Documents ndio hizi. Umeandika jina lako? Wewe confirm document kwanza. Siku confirm. Nataka kwanza kujua sababu na confirm, but kila kitu umeandika majina yako. Sasa so nafurahia hivi nimepata vitu zangu na umeandika jina yako hapa. Sasa nauliza hivi Anjibi. Kwani si mimi na wewe ni kitu moja?
kitu moja tena. Kwa hivyo zote nimeona ziko kwa jina yake. Hakuna kitu moja tena kwa jina yake. Soma hapa. Hii ni jina yake. Sawa. Achana na hiyo. Twende hapa kwa title pia. Kwa wapi? Ya title unaona jina zake. Okay. Yaani kila kitu imekuwa yeye. Sasa nakuuliza. Sasa hii umekuja aweze kusend you transfer ama nini? Unaona hii ni transfer plan. Hizi ni transfer order. Hizi ni transfer order. Okay. Hii sasa tukikubaliana ya like a tuende tuone lawyer apia kwa pasa witness ndio sainiwe. But sasa ile swali namuuliza. Mimi na wewe ni kitu moja. Na ya pili siwezi andika mali, singeandika mali kwa jina yake na yuko Kenya. Unanielewa? Yeah. Si lazima ungeniwe na ID, original ID na ni sign. So yeye ni mwanamke na singeandika. Unanielewa? Singeandika majina yako. Unanielewa? But kwa sasa sababu niko Kenya, hizi tutabadilisha. Lakini sasa lazima zikae kwa jina yangu. Lakini sasa ile swali nauliza hatuwezi transfer sababu mimi na wewe sasa hii babe sisi ni kitu moja. Sisi sasa tupange maisha. Babe tena. Unamsikia? Babe tena. Ama ulikuwa umepanga aje? Geuza hizi vitu. Jina yangu iandikwe hapa, unasikia? Ichenjiwe iache kukua jina yako, ikue jina langu. So, in short unataka kumaanisha hiyo mali yote ikuwe. Mimi nipate. So, si ni zangu. In short sasa hii ndio mali yote ama kuna bado mali nyingine apart from hizi juu na useme. Vile umesema hiyo mahesabu hapa ifiki hiyo pesa yake. Sasa mali zingine ziko wapi ama ziko wapi? Okay. Documents zingine. So documents zingine za zimebaki ni vitu kidogo kidogo. But hizo niliandikisha kwa jina ya Sasha. Sasha. Oh, yeye ungemwandikisha. So si nimekuambia yeye alikuwa Kenya. Na sasa uko hapo ukiniita babe. Sasa hebu sikiza. Hebu nielewe hivi eh. Hebu nakwambia hivi. Hebu nasikiza, nataka unisikize hivi. Mimi unajua mambo ya bank ama mambo hizi vitu vile zinaenda. Siwezi amuka siku moja hivi ninunue kila kitu ninunue niweke kwa kulini yangu. Siwataanza kunikimbiza niulize hizi vitu nimetoa wapi. Nikitamaanza kuexplain hiyo ni pesa nyingine imekuliwa. Unanielewa? So mimi ndio nikachukua hatua, nikamwandikishi, nikaandikisha mali nyingine kwa Sasha. Yeah, makosa iko wapi? Na sasa tuone makosa. Nitongi bishasha mwenyewe wako wapi? Juu mlikuwa mkuje na yeye. Tulikuwa tukuje na yeye lakini angeweza kufika juani yake si poa. Saa hii vile yako tangu hiyo kitendo ifanyike hali yake iko poa. Lakini ile kitu nimesema mali iko. Lakini yo nimeandikisha kwa. Lakini sasa kwa yeye umepata si maji muta have kubadilisha yote ikuwe kwa jina langu. Hizi pesa zilikuwa zangu. So sielewi hizi majina zina hapana. Sasa si niko Kenya. Excuse sasa itakuwa gani? Uchange hizi vitu zikuwe jina langu. Na sasa nikuulize, ulikuwa si ulisema tupange maisha mimi na wewe tujitupange maisha. Sasa hakuna cha kupanga. Geuza hizi vitu zikuwe jina langu. Solo basade tena. Unaandikisha kuangalia mali. Unaandikisha bibi ni watatu. Sasa nimekuambia hivi, nimemwandikisha sababu yeye alikuwa hapo. Unanielewa? Nimemwandikisha hapo sababu yeye alikuwa hapo tulikuwa. Kwa nini ukuandikisha Karuko na uandikishe Shasha? No, unajua Karuko na vitu zingine hajaelewa. Unajua hizo vitu pia nani anaelewa nini ndiye anaelewa. Unanielewa? Karuko ni mtu kimwangalia kwa confuse. Hizo vitu hata ningemwandikia hata mtu anaweza mdanganya rahisi wauze. Umenielewa? Pia sasa vile unaangalia mtu mwenye unaandikia mali. Sasa huyu sijui kwa nini tena bibi gani nataka kujam na tulipanga vizuri na mali yako ndio hii nimekupatia. Mbona mwanzo ulikuwa una resist? Hadi kafika niite daktari. Wacha nikufanyie kitu. Mimi sikatai hiyo decision yako uli make but ile kitu nataka kukuambia ni mwanzo. Unajua mimi nilikuwa nataka kujua kwa hakika ya ukweli unanipenda percentage gani? Kwa sasa hatuongelelei kupendana. Tunaongelelea venye tutageuza hii majina ikuwe kwa jina langu. Sikiza, umeniuliza hivi eh? Hebu leta hizo document usidharau. Siraru. Leta hizo document. Ukiwa nazo na kama hazina jina yako ikusaidie. Hebu zikae hapa. Leta hizo document usidharau. Sasa nakupatia. Kwanza uniambie kama unageuza zikuwe jina yangu. Hai, hiyo sasa unageuza aje na mimi na wewe ni kitu moja. Kitu moja tena. Mimi na wewe nao wengine wa mama wako. Baby girl sijui ndo nani. Wewe si unasasha kina Karo. Mimi ni nani? Tunaongelea mimi na wewe.
Si mimi na wewe ni kitu moja. Na mimi hapa tunaongelelea vitu zangu na nishika chenye nasema. Ugeuze hii, acha kunifanya na mimi. Acha kunifanya sasa. Sasa mbona unataka nigeuze na wakati nilikuambia au kunipigia simu uniulize, wakati ulituma mara huko nipigia simu uniulize umeandikisha kwa jina yangu. Lakini kwa sasa nataka sasa ugeuze. Kwa nini? Ugeuze yenye umenipiti. Anje hata uliona mabibi watatu. Ngoja mimi sasa sawa ni kuulize. Yeah. Unataka sasa kumpenda juu ya mali yake juu umeona daktari anaweza kufanyia kitu mbaya. Sasa unataka sasa uanze kumpenda mara kwanza ulisema umpendi, amtaki, mtoto si wako na kila kitu utaki kuhusiana na yeye. Ah, unajua mimi nimesema hivi eh. Mm. Nimekuwa bibi. Mimi nilikuwa mimi nilikuwa nataka kujua Tashi kukweli kama ananipenda. Mm. But ile kitu ile iko hapa nimegundua Tashi anapenda mali yake sana hata kuniliko. Wewe uko ready kurudiana na huyu mkae na yeye? Eh, siko ready. Ageuze vitu zangu zikuwe kwa jina yangu sababu pesa ni yangu, si ndio? Yeah. Sawa, kama ningekukuta ukiwa pekee ingekuwa kitu kingine, tungekuwa tukiongea sasa mimi na wewe. Sasa hii tuko wengi. Naongelea nini mimi na wewe? So change hizi vitu. Sasa sasa mimi mimi hapo ile kitu nakuomba tu mbikali tafadhali. Mimi hata sina stage kujibishana, sina mood ya kujibishana, tafadhali nakuomba tu eh. Mali ndio hii. Umeona hiko. Eh, na mali yako ni mali yangu. Mali yangu ni mali yako. Unanielewa? Eh? So like